This is World Entertainment. Please subscribe to our channel. Nikikwambia utanipiga. Niambia hivyo hivyo. Baba mwalimu akinifundisha. Mhm. Nasikia sauti naambia ama boko. Ama boko. Unaendesha gari kama mtoto wa kike. Pumbavu. Naongea alafu wapi pumbavu? Hebu shuka. Uangalie ulivyobonga kuacha barabara mpaka unakuja huku. Wewe mjinga, kumbe uoni jui vizuri. Sasa nasema hivi. Hii gari yako leo nitakuonesha na chuna rangi mimi. Kama ndafungua matairi naondoka. Unasemaje bwana mdogo? Na kaza tairi lako hapa. Oa wadishi wanangu nataka mnitafutie simu. Mwanadamu sina simu. Eh nitafutie simu habaria. Baba. Lazima simu yako. Yaani kudisafika. Ah, acha mpaka kijinga bwana. Mimi mwenyewe natumia simu yangu. Baadaye. Wewe unakuna chai ni simu ni disafika. Ni disafika. Picha video. Video. Usicheleweshe. Haya. Upesi. Hello. Naitwa Maisala Laiza. Sio Laiza. Ukipeleka chai saa 10 amekuja kutoka kazini, unarudi kinyume nyume mtoto wa kike. Yaani unamconfuse. Tunakwambia mume ya rogu eh? Wakati unaleta chai kinyume nyume unamwona anaangalia kama title deed ya babake anayo yeye. Sasa wanafunzi mkae msikilize majina. Si mnajua kama Ijumaa sikuwaita majina eh? Sijui attendance ilikuwa imepelekwa wapi. Sasa kama Ijumaa ulikuwepo na leo upo, unaitika jana na leo. Kama haukuwepo Ijumaa, upo leo tu Jumatatu, unaitika leo tu. Sawa? Aksarita. Jana na leo. Radegunda. Jana na leo. Ehe. Kadra. Leo tu. Ijumaa ulikuwa wapi? Eh? Ndio maana waka nakuona nani jioni unaenda kuuza kashata. Unahangaika tu na biashara wakati wewe bado mwanafunzi. Pita mbele. Njoo hapa haraka. Farihia. Jana na leo. Harafu wewe Farihia unakuwa na nywele ndefu. Hebu pita mbele kwanza nikunywe. Wewe nani Rade? Karete mkasi. Nikupitishe barabara hapa ili unyoe vizuri. Nyinyi ndio mnao tueteaga chawa nyinyi. Lazima ukate nywele uwe msafi kaone. Ni mchumba huyo na kumbe ni kachumbari nyanya misaru tolewa bila ngombe unaenda unapendwa na kumbe upendeki hana anao watano wewe ni wa sita wa saba waroliondo wanane alikufa watiza mochwari na kutoka utoki ngokole shetani amekugongwa tutaona maana umeharibika na leo amekupa jina la ajabu. Mjinga. Anakuta mjinga. Piga kibao. Bomo cha kisa mara pili mimi nitampiga. Mara pili. Ah, unasemaje sasa mama? Wewe usiniambie mimi ninasemaje kuku. Wewe kanifungulie geti hilo. Konsha kwa kuku tena mara hii. Wewe kufungua geti. Si utakufanya kazi baba. Utaki kufanya kazi, itakuwa ni kazi yako. Sawa, so, haina tatizo. Kwani mimi kunipachika maneno yote, nimetoka kwenye kenge sasa hivi kwenye kuku. Haina tatizo. Na mimi nakuhakikishia nitataga mayai. Wacha ikukufungulie. Taga tu, tena itakuwa haraka maana pizza kama. Will you marry me? Hey, shindwe. Siwezi pikia mtu makoti mimi, siwezi. Kwanza. Wewe. Wewe unajifanya una akili sana? Eh. Haya. Fikiria katikati ya bahari kuna mti wa mwembe. Yeah. Alafu kwenye hiyo bahari kuna mamba. Je, wewe utafikaje kwenye ule mti? Ndege uko ndege? Ndege alikutengeneza babako. Sasa mti kaotesha babako katikati ya bahari. Ndege kanipiga. Niambia hivyo hivyo. Baba mwalimu akinifundisha. Mhm. Nasikia sauti naambia ama boko. Ama boko. Wewe mjinga ni?
Unaweza ukaniangalia. Ukaniangalia. Ukaona kama nataka kukutongoza hivi. He. Kumbe kweli. Nikumbate nipate joto joto. Mwaga mbolea tupate katoto. Kusa baba ya moto. Kimoko. Nimekusikia mama watoto. Nakanyagia. Koza mama yangu leo niondoka naye. Tukaongozana. Sasa mama ujinga wake akanipeleka guest. Tukaenda mpaka guest mimi sijabisha. Tumefika kule ndani anaanza kuniambiaje? Oh, lala mpaka asubuhi. Nikamwambia siweza. Akanambia, "Ah, wewe lala na ukilala ukiamka mimi nitakupa hela." Nikamwambia, "Wewe mama unanichukuliaje? Mbona mimi kama bei rahisi?" Nikamkatalia. "Wewe haiwezekani mimi uniforce mtoto wa kiume ambaye anajua kuzitafuta afu anze kuniforce zile. Wewe nani? Wewe nina niliondoka." Ndio ambao mlienda kusoma platform 1 mwaka mzima. Mlikuwa mnajiandaa na nini? Reform 1 mwaka mzima. Yalikuwa ni maandalizi ya nini yale? Eti. Mwanaume sio wallet. Mwanaume sio suruali na mwanaume sio mashine. Tumeelewana vizuri? Ukipata mwanaume ambaye anakuelewa wewe mapungufu yako zaidi kuliko mazuri yako, umepata mume. Njoo, Unalaha gani, kuna laha gani humo ndani? Yani unafo nikongecha kuongecha mi kwenye mayo, ntona unalaha wewe, si ndio? Mbona hii sawa sawa na loji kabisa, humu kitanda kipo sita kwa sita majani, mito ipo mawe pale, tunarelax. Loji! Loji humu, mapagale, mayo. Wagwadi mkoko ni mkoko. Humu, unasema loji humu. Hebi ya wakima. Mbona mi nimesikia laha kabisa, laha burudani kabisa humu, nimejisika vile nipo kwenye hoteli ya nyota 12. Ah, ni relax kwa kweli. Sema sasa ungeacha nimalizie kidogo. Sababu ndio nilikuwa nakaribia. Wewe ni kunguni unajua. Unajua hilo. Wewe ni mente kabisa. Akili zako hatimo. Wewe unanikongesha kwenye maukuta. Unanikongesha kwenye mawe. Mpaka nimeng'atwa na nyoka kwenye tako. Nimeng'atwa na nyoka limening'ata. Sema basi. Kwanza haraka leta kawa hapo. Aya. Nandange. Ah, umeenda na tabu. Sema. Leta na foni zetu hapo juu katika friji iko foni hapo leta kwanza haraka. Na nani? Na bibi. Bibi. Na pandaga na bibi. Mnapoendaga? Naenda kwa mama kubwa, kwa mama Samuel. Mnaenda mnakaa. Mnapanda umu? Nani anapanda kwenye umu? Uo ni mugu, icho ni chelo. Izo ni nyonyo. Abana, never ever. Kule kuingilia basi moja kati ya mamanzi walioweza kumbwa, wakaumbika. Anakanyanga kama simba malala. Cheki. Watu wa mtaani tena utasikia, oh, yule pale anaringa, ringa na wewe uone kama ni rahisi. Ukijua kulinga na penyewe mali, eh? Characteristics. Thank you for watching our videos. Please don't forget to subscribe and hit bell. Choose all buttons so as you can be the first to view our new videos.